Matarajio ya wavuvi kurejea baada ya mashine mpya ya uvuvi kuzinduliwa mjini Kisumu. Takriban wavuvi 7,000 ambao walikuwa tayari wamesusia uvuvini wameonekana tena wakitandaza neti zao ziwani. Zaidi ya boti 200 zilizokuwa zimetekelezwa zafanyiwa ukarabati tena ili kusafisha ziwa. Hata hivyo, itachukua muda kwa wavuvi wa Kindu Bay, Homa Bay na Hamline, kwani vijana waombwa kuanza kutoa magugu. Sasa samaki inarudi chini. Sasa yakitolewa tutapata nafuu. Samaki itakuwa mingi na maji itakuwa mingi. Na tena meli ambayo inatoka nje watapata nafasi ya kuingia katika kuo yetu ili tupate maneno mengi na biashara itakuwa mzuri. Huku kina mama wavuvi imewabidi kwenda njiani kuchukua samaki na kusafirisha kutoka Mbita hadi Homa Bay na maeneo mengine nchini. Judy Wasonga nikiripotia PTV Homa Bay.